Zenga. Bwana ni? Sasa wewe bamba wewe ni pepa chaja hata cha moja kumekauka. Sijana unileta maji. Mimi? Eh. Haya pana ni huwa kwanza huyu analeta maji mingi sana. Mimi. Ah ilikuwa wewe bana. Hapana mimi sina maji mimi. Ah wewe umeninyima maji. Hapa kuna maji. Mimi sina. Ah wewe umeninyima maji. Eh, na kweli watu ni wachoyo. Wengine sijui wanataka. Ay. Buda. Eh, unaniona? Kuoni mse. Rada, maji yangu liko hapa. Si umeniambia huko na maji. Ilikuwa na maji hapa. Ah, huko na maji Buda. Maji ilikuwa maji umetoa hapo unaniambia huko na maji. Naumia, maji ilikuwa hapa ikafu maji yangu. Ah, hapana mzae, huko na maji. Nataka maji yangu hapa sasa. Sasa unaniambia leo nataka maji yako. Wewe naambia. Eh, maji hapa. Eh, ya. Wewe ulisema hakuna maji by the way. Maji likatika. Hapana. Sasa mdo mkubwa na maji ilikuwa hapa. Sasa hebu ona venye utajifanya. Mimi sina maji. Hamu utafanya aje? Nisaidie tu. Ah, lakini amekuweza. Unaniona? Sikuona. Unanisikia? Eh, Buda. Eh, kaa ngumu. Hapa ni ghetto. Mm. Ghetto.